Wanasiasa mkoani Kagera wametakiwa kumshirikisha Mungu katika shughuli zao ili kufanya kazi zao kwa weledi na hofu ya Mungu. Kauli hiyo imetolewa na mbunge wa viti maalum CCM mkoa wa Kagera, Bi Oliver Semguruka, alipozungumza kwenye baraza la jumuiya ya umoja wa wanawake CCM UWT wilayani Ngara. Kimkumbatia Yesu aliye hai. Kimkumbatia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Hawezi kukuacha. Watahangaika lakini atakukumbatia. Kila mama we. Hapo ulipo ni Mungu ametaka. Mimi nilipo ni Mungu ametaka. Hata ungeweka visiki na magogo vya namna gani, lakini Mungu akisimama utavishinda tu. Utaviruka tu. Mama zangu, ile message nilivyoipata ilikuwa saa 12 alfajiri. Nilimuita Mungu. Kaambia hili ni jaribu lakini litapita. Namuomba sana Mungu. Amina. Kasema hili ni jaribu lakini litapita. Watesi wangu Mungu atashughulika nao. Amina. Mimi sitashughulika nao. Amina. Aliyenipa uhai, aliyeniumba anajua. Yaani ile mimba yangu inatungwa kwa mama Mogas. Alijua kitabu changu kitaishia wapi. Amina. Kwa ukinifanyia mabaya, huenda akakurudia wewe. Amina. Kwa sababu mimi unanifanyia mabaya, sina mabaya na wewe. Sina ubaya na wewe. Mimi Mogas sipendi kubeba mafurushi, sibebagi. Kwa sababu najua hapa tunapita. Amina. Wewe kuwa mwenyekiti katibu ni neema ya Mungu. Amina. Wewe kuwa mheshimiwa diwani ni neema ya Mungu. Amina. Unaweza ukatoa hela na bado usipate. Kama Mungu hajataka. Lakini Mungu akisema wewe Olive utakuwa pale, utakuwa. Mungu akisema diwani utakuwa pale, utakuwa tu. Amina. Lakini nyenyekea mbele za Mungu. Amina. Usibebe mafurushi. Mimi napata message nyingi sana. Yaani za kunikatakata. Mwanzo kaambiwa kitu kasema jamani na yule. Haiwezekani. Lakini hatuna budi kusamehe. Mwanzo kanitukana asubuhi jioni kakupigia simu na nikaongea na wewe. Au kanitendea kitu kibaya na nikakijua bado nikacheka na wewe. Sio kwamba sina nyongo. Ila namtegemea Mungu aliye hai. Amina. Mungu anayenipa pumzi mpaka hapa niko na nyinyi. Mama zangu, naomba niwaambie. Mimi ni mbunge wa mkoa wa Kagera. Nina wilaya 8. Zote zinanitegemea. Nikiamua leo nianzie wilaya yote kufanya kazi. Wote walinipa kura. Siwezi kubagua. Najua nitaenda hapa, kesho nitaenda pale, kesho kutwa nitaenda kule. Na ukiona sijafika kwako, niombe. Amina. Yawezekana kuna kitu Mungu ametaka kusogeza mbele ili nije kwa wema zaidi. Amina. Kwenda siku hiyo ningekuja angekuwa mabaya. Sasa ukilalamika leo Oliva hajaja. Nimemuona sehemu fulani. Wewe sio Mungu. Kabisa. Mungu amependa niwe katika ile wilaya siku hiyo. Lengo ni lake. Lengo ni lake. Lengo. Kutoka chumba cha habari, mimi ni Len Gerard. Endelea kusubscribe channel yetu ya Ngara TV.